naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee. Kuhusu TAMISEMI, lakini hii ni pamoja na mashirika mengine kama yalivyo kwenye taarifa yako ambayo takwenda tena kuipitia kwa kina kama ATC na mashirika mengine, halafu tutaamua nini cha kufanya kwa pamoja. Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu. Naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi. Wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo. Zinazokusanywa zisipotee, na zinazokwenda zitumike zinavyostahili.